Kulundi nga kasolo kaina laika mwana mtono laba nga tuchikizi. Ate na tuka kwa lingua mwana mtoka ina kasolo. Laba nono, toto tisa tisa. Tuwa umula umu zitu wako, omenze siya ina nafiri. Omtuweza noku kula ni mbira nga CBD konga sicha, ya galabia hanta makala ato. Sizili na ila sexy gweni na upa nao wa sent. Ticha anyumi, laubia hanta mabana na kuwa. Nice mind to be tama, but I never said, I'm going to go to the house. Then come on, baby, man, you're going to come up. Cause you never have any banga. Cutting the hula. Going to come up. Kissing, I don't pay away to a man. You're going to get a man kissing. What you know, no guava, good, you know, guava, and chip cigar, you know, so much. I'm not kissing. Eh, what is it? How's it? Yeah,